Tukizungumzia FIFA World Cup tunazungumzia zaidi ya mpira wa miguu. Tunazungumzia historia, tunazungumzia mataifa kusimama kwa dakika 90 kutetea bendera zao. Tunazungumzia kilio cha kushindwa na furaha ya kuwa mabingwa wa dunia. Kwa miaka mingi mashindano haya makubwa zaidi duniani yalikuwa yakiandaliwa na taifa moja na mara chache sana mataifa mawili. Kama ilivyowahi kutokea mwaka 2002, South Korea na Japani walipounganisha nguvu kuandaa World Cup iliyobeba historia kubwa bara la Asia. Lakini sasa dunia inajiandaa kushuhudia kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa FIFA World Cup. Mwaka 2026 historia mpya inaandikwa. Kwa mara ya kwanza kabisa kombe la dunia litaandaliwa na mataifa matatu: United States, Canada na Mexico. Bara lote la Amerika litageuka kuwa jukwaa kubwa la soka duniani. Miji itakesha, viwanja vitatetemeka na dunia nzima itahamia Amerika. Lakini ili kuelewa kesho, lazima turudi jana. Mashindano haya yalianza mwaka 1930 huko Uruguay. Mataifa 13 pekee yalishiriki kwa mara ya kwanza. Argentina na Uruguay wakaingia kwenye historia ya kwanza kucheza fainali ya kwanza kabisa. Lakini mwisho wa siku Uruguay akaandika jina lake kwa herufi za dhahabu, akaifunga Argentina bao 4-2 na kuwa bingwa wa kwanza wa kombe la dunia. Katika yale mataifa 13, South America zilishiriki nchi 7: Peru, Bolivia, Paraguay, Chile, Brazil, Argentina na Uruguay. Ulaya wakaleta Romania, French, Belgium pamoja na Yugoslavia ambayo mpaka kufikia 2003 ikavunjika rasmi na kuzaliwa nchi takriban 7. Naye North America ikapeleka United States na Mexico. Tangu siku hiyo World Cup haikuacha kukua. Kutoka mataifa 13 mwaka 1930 yakaongezeka yakawa 16, na mwaka 1982 yakafika 24, na kuanzia 1998 mpaka 2022 dunia ikazoea kuona mataifa 32. Lakini mwaka huu 2026 dunia itaanza kwenye enzi mpya au itaingia kwenye enzi mpya. Mataifa 48, mechi 104, makundi 12, na kila kona ya dunia itakuwa sababu ya kuwasha television. Na sisi Afrika tuliwahi kupata dodo la kuandika historia yetu mwaka 2010 huko South Africa kwa Madiba, ambapo vuvuzela ziligeuka sauti rasmi ya World Cup. Spain akaibeba dunia, akamfunga Northland bao 1-0, bao la Andres Iniesta, usiku ambao ulifanya dunia nzima kuimba waka waka this time for Africa. Na mpaka leo wimbo wa Shakira bado unabaki kuwa anthem inayokumbukwa na maarufu zaidi kwenye historia ya World Cup. Sasa ni time ya Amerika. World Cup 2026 itachezwa katika viwanja 16. United States wakitoa viwanja 11, Mexico viwanja 3 na Canada viwanja 2. Miongoni mwa viwanja vitakavyobeba historia hii ni Rose Stadium, dimba la California lenye uwezo wa kubeba zaidi ya mashabiki 88,000. Uwanja uliowahi kushuhudia World Cup ya wanawake, Olympic na matamasha makubwa duniani. Ila historia yetu ya 2026 itaanza hapa Estadio Azteca, uwanja wa ufunguzi wa World Cup 2026, mahali ambapo historia imewahi kuchezwa na magwiji wa soka. Uwanja uliochezewa fainali za World Cup za mwaka 1970 na mwaka 1986, na sasa utafungua panzia la safari nyingine ya dunia. MetLife Stadium, kila lenye mwanzo lina mwisho. Dimba litakalohitimisha simulizi yetu hapo Julai 19, 2026. Dunia itajua nani ni mfalme mpya wa soka. Na kule Texas, AT&T Stadium, moja ya viwanja vya kisasa zaidi duniani. Uwanja wenye screen kubwa kuliko zote, na hata mvua ikinyesha mchezo utaendelea. Safari hii mataifa 48, safari ya mechi 104, safari ya ndoto za mabilioni ya mashabiki. Itaanza Juni 11 na kuhitimishwa Julai 19, 2026, huku bingwa mtetezi akiwa Argentina.
timu iliyotoa ubingwa Qatar 2022. Lionel Messi akiendelea kuandika historia yake ya kushinda Golden Boy, Silver Boot, akiwa mfungaji bora wa pili nyuma ya Kylian Mbappe. Lakini World Cup si mpira pekee. World Cup ni burudani, ni muziki, ni tamaduni, ni dunia nzima kuimba kwa sauti moja. Na ndiyo maana kila World Cup huwa na wasanii wakubwa wa kutikisa jukwaa la ufunguzi. Katika World Cup ya Qatar ya mwaka 2022, dunia ilishuhudia Jungkook kutoka kundi la BTS, Fahad Al-Qubais pamoja na Nura Fateh wakilipamba jukwaa la ufunguzi wa burudani iliyotikisa dunia. Na hapa kwetu Tanzania, Nura Fateh si jina geni. Tunamkumbuka kupitia hit song kama Pepeta na Tetema Remix akiwa na Rayvanny. Muziki wa Kihindi ukikutana na flavor Bongo Flava na Rayvanny akiendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. FIFA umetangaza rasmi kwa mwaka huu 2026 FIFA Anthem inaitwa Die Die, kibao cha mkali wa siku zote Shakira, ila safari hii atakuwa na African Giant Burna Boy. Kana mimi kwenye sehemu ijayo tutachambua mataifa makubwa ndani ya kila kundi kuanzia A mpaka L. Mimi ni Aisha Hamanivi. Asante kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine tena. Maasalam.